Naam. Siasa inatokana hapa bwana Rashid. Vile nilianza nikisema uwezi pata mtu akifanya 100% kitu chambo. Lakini sasa chambo ukiona upande moja inalalamikia hii, pande nyingine inalalamikia hii. Lazima kuwe kuna utata. Kama sasa mnajua kwamba hapa nchini kuna mahali hatuchafika na ile network. Na hii network kama hakuna network, lazima zile kura zisipigwe. Na ni haki ya hao watu kikatipa kupiga kura. Hiyo tarehe 9 mwezi wa 8. Na lazima kura yao yasabiwe. Hapo pande mwingine wasimio wanasema kama ile njia ya elektroniki haitafanya kazi, basi tutafanya na kuandika kuchapa kimanyo yani. Ndiyo. Lakini sasa pande nyingine wanasema hatutaki manyo, tunataka digital. Lakini ukiangalia pande ile nyuma kidogo, wakati tulikuwa na uchaguzi wa mwaka 2017, hilo hilo chambo leta taswisi wakati tulikuwa na NASA na Jubilee. Walikuwa nasema wao watafanya manyo na watafanya digital. Ile ile mmoja alikuwa anatetea ile round hii hako pande ile, anasema sisi tunataka digital. Sasa hii pia inachanganya wale makomishona wa IPC. Lakini yote tisa lazima wakubaliane hii njia ya kufanya manyo ni heria gani, hakuna hatuna network ya kutosha. Na ni njia gani kura za pandele zitahesabiwa na kura siko pandele ni ngapi? Hili usikiche kaleta mchanganyiko, hapo ndio wizi. Kwa hivyo sasa mimi kidogo naona kuna kitu ile serikali ya Jubilee najua ilifanyika yenye naleta taswisi sahihi, kwa sababu wengi wale wako pande ya tuseme Kenya Kwanza ama Azimio. Kenya Kwanza walikuwa katika ile Jubilee. So wanaelewa ni dosari gani silifanyika, kwa sababu kila mtu anajua ya kwamba bwana koti yetu ya Kenya hii ilisema kwamba uchaguzi rudiwe, sava ifunguliwe na uwasi patikane. Hata wa leo Chebukati hajawahi fungua sava, tujue shida ilikuwa gani. Na bado huyo huyo ndio mtu tunarudi kwake, bado hataki kusikia, anataka anasema yeye ni tume huru. Hata kama ni tume huru, kuna tume zingine pia anafaa kusikiza.